Raha kweli kweli mtazamaji wa Ikulu ya Lugha, kwa mara nyingine nakukaribisha tuweze kudadavua masuala ya lugha. Huu ni ubwabwa wa lugha na msemaji wa Ikulu hapa ndugu Hassan Mwana Ali. Nimemchukua rais wa Ikulu, amezoea tu kula ubwabwa kwenye Ikulu. Leo atagusagusa grease na oil. Ndio msamiati tutakaojifunza na mzungumzia Nuhu Bakari. Awali ya yote, mwamkue mtazamaji na umweleze tupo wapi mjomba. Na bila shaka kwanza ni fahari kubwa kuingia katika Ikulu ya Lugha kuzungumza na watazamaji nyie ambao bila shaka mnapenda kwanza tuwapeni uhondo kuhusu makuzi ya lugha ya Kiswahili. Leo tumeingia katika karakana ya magari. Aha. Hapa ndipo yanapoundwa na kutengenezwa magari. Kwa hiyo badala ya kusema sijui gereji, kutohoa, karakana neno zuri. Safi. Karakana ni eneo maalum ambalo linafanywa ufundi wa vyombo mbalimbali yakiwemo magari. Na hili gari ambalo tutakuwa tunalizungumzia, ulikuwa ukiniambia kuna gari ambalo linafanya kazi linanguruma. Ndiyo. Na kuna gari la miaka ile. Bila shaka. Yapo magari. Gari ni gari likiwa linatembea. Kama halitembei, basi lina majina mawili kwa Kiswahili. Ima linaitwa katara au linaitwa mkweche. Mbona gari langu latembea lakini rafiki yangu bado ulita mkweche? Ni madharau. Ima ni kwa sababu hulipeleki kwenye karakana kuwekwa vipuri vinavyofaa, au huliangalii kwa muda unaofaa kuangaliwa gari. Tuheshimiane rais, karibu sana. Na hapa tutakuwa na mwenzetu. Sasa mwanzo tuanze na bwana anayefanya kazi katika karakana kama hii. Ndiyo. Umeona alivovalia yeye. Mwanzo haya mavazi tunahitaji na mtu kama huyu. Kwa Kiswahili anaitwaje rais? Bila shaka kwa mtu kama huyu bwana ambaye ni mtaalamu, sio mtu tu. Kama hadhi ya utaalamu wake iko juu, anaitwa mhandisi. Kwa maana ya engineer. Sawa eh? Lakini kama hadhi yake hataki kuipandisha kwa kiwango hicho, basi unamuita mekanika. Mekanika. Ndio. Sasa leo huyu unamwonaje, ni mhandisi au ni mekanika? Anaweza kuwa mhandisi, anaweza kuwa mekanika kwa kutegemea anavyotenda utenda kazi wake. Jina nani baba? Njoroge. Hapa hapa anaitwaje hapa? Hapa anaitwa Jack Auto. Sasa hapa kwa Njoro Jack Auto atakuwa nagusa neno la kifaa, nawe rais unanyosha. Bwana pia amepiga bila suti humu, amepiga overall. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba magwanda yake ya kazi ameyavaa vizuri. Kwa hiyo ni bwela suti ama overall? Bila shaka. Na ile vazi la rais? Ah bwana. Tusiende huko. Tusiende huko. Oti Njoro, utaanza na kifaa gani? Utakuwa unatutajia labda kifaa alafu rais wa Ikulu anatueleza kwa Kiswahili. Tutaanza na master cylinder ya brake. Inaitwa? Master cylinder. Master cylinder ya brake. Eh yes, hiyo ni cylinder kuu. Master ni kwamba ndio inayo wasilisha inatoa mawasiliano na vyombo vingine kwenye ama vipuri vingine kwenye gari. Kwa hivyo hiki ni kama kichwa ni ubongo huu. Mwanzo tuanze hili eneo kinaitwaje mwanzo chote hiki? Huu moyo wa gari. Sidhani kama na jina maalum la moyo huu wa gari, lakini kimsingi ni kwamba huu moyo wa gari unaoita moyo ama kiungo kikuu cha gari kina mambo mengi. Manake moyo wa gari ni injini ama engine. Nilikuwa naomba hilo. Lakini sasa kwenye haya magari kama haya yana engine na yana gearbox. Hivyo vitu viwili vikikosekana kwenye gari kama hili, mkweche. Basi unabaki kuwa katara. Sawa. Tuendelee. Pengine angetuonyesha engine ya hii gari iko wapi na gearbox iko wapi. Ili kwa ufupi hii yote ndio engine. Yote ndio engine. Yenye nafuata hapo nyuma yake ndio inaitwa gearbox. Ambayo umetaja. Hivyo sasa ile kwa Kiswahili gearbox ndio inaitwa gearbox. Sawa eh? Naam. Alafu engine ndio inaitwa injini. Aha, injini. Unakaza meno na kulegeza ulimi. Injini. Gearbox, gearbox. Engine, injini. Sijala nitakazaje ulimi? Utajitahidi. Alafu kuna naona kuna filter. Filter hii ni ya upepo, hii ni air cleaner. Hii tunaita air cleaner. Kichujio kinachochuja hewa. Kama kile cha chai. Ndio. Kichujio. Cleaner. Ndio. Haya, hii nayo ni hiyo diesel filter. Filter kichujo au kichungi. Oo, ni gari la diesel hili. Sawa eh? Hii nayo ni kichujio, kichujo ambayo ndio filter au kichungi. Naam. Hii nayo ndio diesel filter. Filter. Sorry, diesel. Injector. Kwa hivyo injector kwa Kiswahili bado inaitwa injector. Kwa hivyo ni vile vile kukaza meno, kulegeza ulimi. Nitakaza leo. Haya. Nayo hii ni water pump. Sasa hii ni pampu ya maji tu. Maana kwa moja pump ni pampu. Leo tutalegeza. Unajita, na kukaza. Tunajitahidi sana. Hii nayo ni radiator. Sawa. Radiator.
Na kadhalika radiator inaitwa radiator. Mtazamaji, labda pengine ni kufahamishe kitu. Majina mengi ama etimolojia na istilahi nyingi za masuala ya karakana au magari au vipuri yametoholewa kutokana na majina ya Kiingereza au Kizungu. Kwa maana hiyo utafahamu na utagundua kwamba majina mengi tunayoyataja hapa katika swala hili ni ya kutoholewa. Manake umeona kuna injini, kuna pampu, kuna radiator, kuna vichujo, alimradi mengi ya majina haya ni ya kukopwa. Hebu ngoja rais. Naam. Tuna kiburi na umetaja kipuri. Ndio. Vitu viwili. Ukiwa una ujeuri wa kukithiri au kupita mipaka na ukawa na mikogo na madoido ndani ya ujeuri huo kinaitwa kiburi. Roho mbovu ambayo bila shaka unaweza hata ukiwa na kiburi ni kwamba ni maringo tu ya kupita kiasi. Roho ya kwinini ya korosho? Bila shaka ya sumu, muuza sumu. Lakini hapa kwenye vipuri ni spare parts. Vitu vinavyounganishwa au kuwekwa au kuinjikwa au kusimikwa kwenye gari ili kulifanya gari hilo ima lingurume au litembee ni vipuri. Njoro, kuna lolote unakumbuka neno lolote ambalo amesema rais? Kipuri. Kipuri. Haya, tuendelee Njoro. Haya, nayo pande hii kuna alternator. Alternator iko hapa ndani. Bila shaka na itaonyeshwa tu, lakini kimsingi mtazamaji tunarudi pale pale. Nilikugutusha na kukuambia mapema kwamba majina ya Kiingereza mengi yanakuwa na majina yake ya Kiswahili. Alternator. Hivyo hivyo kwa Kiswahili. Njoro, karibu huku ni utueleze ni wapi hatujagusa, hatujataja bwana, hatujaangazia bwana. Hata kwenye magurudumu. Hata kabla kuna chochote? Kuna hapo tumemaliza. Ehe. Tupande huu. Upande huu hii ndio gearbox sasa. Ambayo tumezungumzia tayari. Zungumzia unaiona vizuri. Ndio gearbox. Alafu kuja upande mwingine labda turudi sasa kwa miguu. Kwa hiyo kwa hiyo mimi naona huu ndio mguu. Njoro hapo naona kama kuna matatizo. Mwambie Njoro aiteje. Hapa bwana, huu sio mguu bwana. Hili ni gurudumu. Sawa Ndio wale ambao wanatohoa wakasema tairi. Ni sawa, imetokana pale kwa taya. Taya. Kwa hivyo inaweza kuitwa tairi au gurudumu. Lakini ikumbukwe kwamba tairi si hili. Tairi ni hili. Sawa Chombo kinachoshika gurudumu ndio tairi. Chombo kinachoshika. Sasa kwa Kiingereza nayo taya. Tairi imetoholewa kutokana na neno tire ambayo ndio hili sasa. Manake huendi kununua, ukienda kununua tire ni inaweza kuwa ni mfumo mzima wa gurudumu na tairi lake. Hapo hapo rais. Naam. Rais hapo hapo. Naam. Kuna tairi na tahiri. Unamchanganya rais. Unamchanganya msemaji. Ndio nasema hapo ni kwenye kukaza meno na kulegeza ulimi tu. Tairi au gurudumu hili hapa. Sawa Tahiri. Pasha tohara. Kuna ha. Tahiri. Aha. Ndio mtu anakwenda kutahiriwa. Tohara. Ndio inatokana jina tohara. Sawa bana. Kwa hivyo ni kukaza meno na kulegeza ulimi alafu maswala na selele. Chagua, unashangaa huyu rais wa ikulu alichaguliwa na nani? Ni wapenzi wa lugha ya Kiswahili walimchagua. Unamwambiaje rais na shabiki wa lugha ya Kiswahili? Sina neno la kusema. Shida ni moja na sisi wa Kenya kubadilisha Kiswahili. Tumeibadilisha ikakuwa lugha chafu. Vipi? Yaani unapata maneno ya tunatumia sio lugha sanifu, sio Kiswahili sanifu. Na hiyo ndio shida iko kwa ground. Na kwanza hata nimekusikia kwenye ground. Ground naona tayari unaona hiyo ni ugonjwa iko ndani. Sasa unapata. Kwa hiyo tunaanza mgonjwa mgoe ni mgonjwa mojawapo. Mojawapo kutumia Kiswahili sanifu itakuwa ngumu. Sababu tumelele. Lakini ndio maana kuna hii YouTube inaitwa Ikulu ya Lugha TV. Ukiingia pale ukibonyeza ujisajili utajifunza. Utajifunza. Haina shida. Sawa, Njoro ameshukuru na mimi pia nasema asante sana Rais wa Ikulu. Mie kama msemaji hapa naondoka. Nikimwacha rais wa ikulu akimnunulia Njoro angalau chakula cha mchana. Okay.